dunia inakwenda kasi na utandawazi unazidi kuenea zaidi na fursa zinazidi kuongezeka. GNTV tunakuletea makala ya kijana mpambanaji anayejipambania kupitia kipaji chake, biashara pamoja na kukuza uwezo wa kifikra. Ewe kijana mpambanaji, dunia ya mafanikio iko kiganjani mwako. Kijana mpambanaji inaletwa kwenu na Generation Network Advertisement pamoja na GNTV Media.